Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa zawadi ya uhai na afya na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu vizuri ili kuleta maendeleo katika nchi yetu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuja kutembelea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ikiwa ni ziara mahsusi ya kutembelea mradi wa E-Strip. Kwa furaha kubwa nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kunipokea kwa moyo wa ukarimu katika ziara hii muhimu ya kikazi na kujionea utekelezaji wa mradi wa kujenga ujuzi na kuimarisha ushirikiano wa Afrika Mashariki ujulikanao kama the East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, yani E-Strip. Kupitia mradi huu chuo hiki kimeanzishwa kituo cha umahiri cha mafunzo ya wataalamu wa usafiri wa anga na operesheni ya usafirishaji, yani Center of Excellence in Aviation and Transport Operations. Ndugu mabibi na mabwana, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa maelezo mazuri ambayo yametolewa awali kuhusu utekelezaji wa mradi wa E-Strip. Aidha, nimesikiliza kwa makini taarifa ya utekelezaji wa mradi iliyowasilishwa na mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kiukweli nimeridhika 100%. Pia nimepata fursa ya kutembelea na kukagua miundombinu ya majengo pamoja na vifaa vya mafunzo, na kwa hakika tumeshuhudia maendeleo makubwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa chuo, nimefarijika sana, narudia tena, nimefarijika sana kuona namna Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kilivyojipanga katika kutekeleza na kutafsiri dhamira na maono makubwa ya serikali katika kuhakikisha tunapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa wataalamu wa usafiri wa anga kwa kuwajengea uwezo wa Tanzania. Ikumbuke kuwa jitihada hizi pia zinatekeleza moja ya nguzo muhimu ya Dira ya 2050 ambapo taifa limedhamiria kujenga jamii iliyoelimika, yenye ujuzi na inayopenda kujifunza zaidi. Utekelezaji wa mradi wa E-Strip katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni miongoni mwa hatua muhimu za serikali katika kujenga uwezo wa chuo kuzalisha wataalamu na nguvu kazi yenye ujuzi stahiki, utakayowezesha serikali kutekeleza miradi na mipango mbalimbali katika sekta ya uchukuzi. Mradi huu umeleta mchango mkubwa. Kwa macho yangu nimeona vifaa vya kisasa vya mafunzo, majengo matatu ya kituo cha umahiri cha taaluma ya usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji, pamoja na mabweni mawili ambayo tumeona kuwa tayari yameanza kutumika. Nakipongeza chuo kwa kusimamia mradi huu kwa ufanisi mkubwa sana. Aidha, ninaelekeza uongozi wa chuo kuhakikisha miundombinu hii inatunzwa ipasavyo ili kutoa fursa kwa Watanzania wengi kujifunza na kupata ujuzi utakaolisaidia taifa. Ndugu mabibi na mabwana, nimefarijika sana kusikia kwamba mafunzo ya urubani wa ndege sasa yameanza kutolewa hapa nchini katika chuo hiki, na nimefahamishwa kwamba jumla wanafunzi 22 wamedahiliwa. Nimefarijika zaidi nilipoambiwa kuwa mkupuo wa kwanza wa wanafunzi 10 uko katika hatua ya urukaji na wanategemea kukamilisha mafunzo haya ifikapo mwezi Machi 2026. Hii ni hatua ya mafanikio yenye umuhimu mkubwa kwa nchi yetu na kwa Afrika kwa ujumla. Zamani tulizoea kuona mafunzo ya aina hii yakitolewa katika nchi za Ulaya, lakini leo tunashuhudia vijana wetu wakipata mafunzo haya hapa nchini. Mafanikio haya yatapunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya mafunzo haya kwa kwenda nje ya nchi kufuata mafunzo. Aidha, Watanzania wengi zaidi watapata fursa kupata mafunzo haya, hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga. Hakika hii ni hatua kubwa kwa Tanzania, na wapongeza sana. Nimefurahi pia, naona leo ni furaha tu, hongereni sana.
kusikia kwamba chuo kimeendelea kupanua wigo wa mafunzo katika sekta hii muhimu ya uchukuzi, ikiwa ni pamoja na kujiimarisha katika njia zote za usafirishaji, ikiwemo usafiri wa anga, bahari, reli, barabara na usafiri wa mabomba. Na katika hili naomba niseme kidogo, kiukweli nimefurahishwa na namna ambavyo mnajipanga kimkakati. Mnachagua maeneo ambayo ile field kule ndio ina, kwa mfano bandari mmepeleka Lindi, tunajua Lindi kule ni bahari, lakini anga mmepeleka Kia. Kwa hiyo mnavyojipanga hivi kimkakati ni kazi nzuri ambayo mnaifanya, na tunaamini NIT inaenda kuwa ya mfano, kama sio Afrika nzima basi East Africa. Dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa taifa lenye vijana wanaoajirika katika masoko ya ndani na ya kimataifa kupitia ujuzi na umahiri unaotokana na matumizi ya teknolojia, ubunifu na ushindani. Hivyo basi, ni matarajio ya serikali kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kitaendelea kuongeza idadi ya vijana wenye ujuzi unaokidhi mahitaji ya sasa ya ndani na nje ya nchi. Kadhalika, nimefurahi kusikia kwamba baadhi ya waliohitimu mafunzo haya wamepata fursa ya kufanya kazi nje ya nchi. Hiyo ni faraja kubwa, na tunaamini vijana wengi zaidi wanaenda kufanya kazi nje ya nchi kutokana na miundombinu ambayo tumewekeza hapa. Na hii ndio taswira na dhamira halisi ambayo tunapaswa kuendelea kujenga kwa jitihada kubwa. Sasa kabla sijamaliza hotuba yangu, kwa kuna ombi lile la wanafunzi ambalo kweli kiukweli ni kwamba hizi kozi za urubani zinakuwa zina gharama kubwa sana, na kozi hizi ambazo zinafuatana nazo, lakini tumesikia ombi la wanafunzi na hili lilishawahi kufika kwenye wizara yetu. Kwa tunaangalia namna gani ya kwenda kulifanyia kazi, tunalifanyia kazi baina sisi na bodi ya mikopo. Kwa hiyo wanafunzi tunatarajia huko mbele hizi ya ada tutaangalia namna gani serikali itaweza kuwa support kuona kwamba tunashusha huu mzigo mkubwa kwa wazazi. Lakini jengine ambalo nitaka kuongezea katika hotuba, niendelee kuwapongeza sana. Kazi nzuri imefanyika hapa, na nimesema nimeridhishwa 100% na mradi ulipofikia, na najua hiyo percentage ndogo ambayo imebaki tunaenda kumalizia ili sasa mradi ukamilike kabisa. Mimi nitakuwa balozi mzuri wa mradi huu huko ninakoenda, na nafarijika kwamba nitaondoka na hadithi nzuri kutoka NIT. Hongereni sana. Na nakubaliana kabisa na nyinyi kwamba hii inaenda kuwa isa world class chuo. Hongereni sana. Mwisho nitumie nafasi hii kuipongeza timu ya Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia pamoja na viongozi wa vyuo washirika wa mradi huu, yani NIT, DIT na ETC, kwa usimamizi mzuri sana. Aidha, wizara tutaendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha vituo hivi vilivyoanzisha vinakuwa endelevu, yani sustainable, na Watanzania wanaendelea kujifunza katika vyuo hivi. Na kushukuruni sana kwa mapokezi, na kushukuruni sana kwa ziara ambayo mmenipitisha kwenye chuo chenu, na asanteni sana kwa kunisikiliza.